Leo nimeona umedungia. Thanks. Vaa mask. Kofit mask. Oh, umesahau aje leo? Na tumesahau viatu. Sisi sahau viatu. Mask ndo. Ila kisijui mnavaanga aje. Vaa mask vizuri. Cha ujinga. Mask oo sana. Niambie lakini. Kofit. Hivi iko sawa? Eh. Sitaki wale wawili wanishike. Wagani? Last time walikushika wewe ukalipa sijui 5k. Unakumbuka? Where is your mask? Where is your mask? Kale kinyusi na asistant wake. Oh. Utakushika tena leo? Ule afanda. Aya, atakushika. Ukae rada. Lakini hawako. Hawako lakini si unaweza enda maround. Unajua unataka chai lazima mzae. Kwani kila siku ni chai? Iko rata inaisha hata. Unaendelea kuisha. Hata sometime unaenda. Bora kushika shauri zako. Lakini usikishike. Turuke hiyo story. Turuke hiyo story na usinirukie tafadhali. Kwani kurukia kwa nini dem? Aya. Nakuwa sababu ni bure. Lakini ambe ulisikia hii story za sikizi corona inakuwa mbaya bana. Nafaa kuwa rada. Unajua corona na kesi yake ni mbaya, mbaya sana kabisa. Hadi siri imelockdowniwa hata. Wamefungiwa. Bana. Asikia niende kwa kifande. Atakushika usifanye. Hawezi nishika. Hawezi nishika wazee. Lakini najua last time hadi ulikuwa utakumwepa lakini ulitoanika. Lakini mzee amenikula pesa nyingi hao. Eh. Sasa umekula eh. Unajua mtu akupata ndio hiyo. Mafani lazima utatoanika. Lazima ulipe kitu, unaona? Eh. Lazima. Atatu watu wavai mask. Lazima tuvai mask. Angalia sawa. Unaona watu Niliwaambia nga wavae mask. Wana ujinga wala. Kusikia. Sa wambia? Niliwaambia nga kitambo. Hautaki kusikia. Haya. Wala angalia. Unaona? Haya, unaona? Wee, vaa mask. Vaa mask. Tiki. Sa wambia kitambo. Social distance. Ana social distance. Kwaza niliwaambia uswizi. Ataki kusikia. Sa wambia kitambo. Na usikuje kukaa hapa. Social distance. Hata wakaya. Babuda. Daradara mamaja. Kwa TV hini. Komo wasa maja? 1 meter. 1 meter. Chicken. 1 meter. Wasa juu. Niambia vaa mask. Wasa da kaane. Mama vaa mask. 1 meter. Mamaja. Imi njaku na janaja vi nikawa. Chiko mwangu mingi. Oh, jiga. Bona ongea nini? Bona darada juu. Ambie tu kitu. Bona mna mask. Sisi. Sisi hatutambui. Ati mask. Wewe ni mask. Mimi si watambui. Angalia sasa. Mask ni nini sasa? Na kwanza nakumbuka ule mure ule blacky. Si kwanza tulimganda. Ha? Ati atambia kwa mask. Ati mask. Mask hebu angalia. Angalia hiki. Sasa hii. Wewe. Kwanza nakangombe ngombe hivi. Umesikia analia? Eh. Mtu anakudharau aje. Inalia. Sitokosana na wewe. Bona mna mask wani nini? Lakini sio lazima tuvae mask unajua. Wale mta amjui wala afande wili kasipo. Afande wa gani ya? Kwanza ule mkubwa na afande kafande. Asta wake kale kama. Watoto kwanza ni wafupi. Mimi hapa natambua sheria. Ati anasema ati ule black ule mrasi unamsumuka. Kwanza si ni ule mrasi ule mtiaji. Huyo assistant. Na ule mwenye anaganga fanyi fanyi. Na kuna kale kawaiti kanono kanono. Kale ka assistant. Ah tutambui. Ah hebu kwanza cheki. Hapa cheki fanyeni hivi. Hebu toka hapa kwa ile. Nani? Hapa kwanza mimi nakwambia hapa. Stepping bigi tu. Hapa ni kwa mabazi unacheki sasa. Ndio naambia sasa. Sikiza mali yetu. Angalia huyu. Oya. Oya moja. Achana na hao. Na jinga. Ano atoi. Piga afande. Vaa mask kwanza. Piga afande. Vaa mask. Yao mtonesha. Vaa mask. Ndio. Yeah, atoi. Piga afande. Mpige na kitu gani? Sina place tu. Tu jinga, sio piga na simu. Ah. Nakumbuka. Pigia rapa. Wakutu wamekaa huko utopo. Hata kuna tumeka ukiwa juu. Watu wamenunua mask wote. Tule. Niyo jamaa. Ndio kazi. Alo. Brahman. Hala afande. Afande. Kuna mtu amekutusi hapa. Eh, wawili tu. Ati amesema tu ni black ati sijui nini. Kule kama it astand back ati ni mnono. Amenona. Wakuja haraka. Metutusi nani hao wengine wamevaa mask bana hawajavaa mask hawajavaa mask hawajavaa mask yen 10000 wapi hiyo side nyingine ni huwa anatufanyia kazi mzuri hata kama 20 metutusi mwana tusi
few moments later. Acha afande afike acha wakati. Eh. Ametoa hata wamekuja. Afande ni aje? Kwa mask. Kwa pi mask. Afande habari? Tunaza afande. Nani kumbuka? Wewe. Nitakusalimia nani? Afande ni aje? Poa sana. Nini? Uko salama? Afande nikuonyeshe. Afande kuna mtu amechukua simu yangu. Kama tuonyeshe wewe. Si. Si wewe acha kunipiga. Kama tuonyeshe haraka haraka. Kitu. Hajava mask. Mali safi. Yes, shida. Tulipigiwa akasema sijui wametusi. Wametusi black kwa black. Kwanza tulia. Wananitusi. Ilikuwa amanki, ilikuwa nyani haoni kengele. Kundule. Nadhani anaweza kucheza kale. Unajua. Sasa ikianda wote. Hata wewe. Kwanza distant. Where is your mask? Acha kuniambia. Wapi mask? Maski yangu iko wapi? Ndio zangu. Unauliza maski yangu mimi. Sawa. Umeuliza kwanza serikali, unauliza kitu. Mimi niko nayo. Umeuliza. Cheza kaa wewe. Acheze kasi sisi. Cheze. Acheza afisa. Afisa. Unaweza kupata kitu. Kitu kiasi cha kitu. Corona. Unajua tu hali ya kitu. Unajua hapo. Unajua serikali. Tunaelewana. The government's only medicine corruption, eh? Tunawapatia sahi. Oh, pole afisa, pole kwanza hata unakaa hapa pole. Huyu wewe mimi nasema tafadhali. You should play undercover. Sasa mnachukua ma. Eh, iko wapi? Iko wapi msemi? Iko wapi? Sasa mnataka ngapi? Unajua si hapa tunacheza chini hadi. Tunanunua kitu. Sasa pole Joyce, tunakupatia. Mimi niko wapi? Toa. Unataka wapi? Ah, hii ni lunch hapa. Hey, lakini afisa hapo kuna sapa yetu afisa. Sapa. Tunajua tu corona virus. Mko na daktari hivyo mali safi simu. Sasa kwa hiyo kuna nyingine? Hapana. Hatuna. Fanya hivi. Hawa ko clean. Hawa naona washakilia. Sindio? Ndio asante ndio. Na tusiwapate bila mask. Wewe anachapa. Pole. Bado mmeka? Wewe. Maumbo ni balaa. Tutusi, hakuna shida bora tuko na lunch yetu. Hebu. Ndio kazi inatusaidia sana.